I want to be your friend. And you to be tonight. I want to be your friend. And you to be tonight. A little bit, a little bit, a little bit more. I want more. I want to be your friend. To end it. I want to be your friend. A little bit. I want to be your friend. A little bit. I want to be your friend. A little bit. A little bit, a little bit, a little bit more. If the baby's with the shot that you laughed a lot. Sasa wacha tu ni wambi, wacha ni wambi. Niseme ama nisiseme? Sema. Na wenye wako na hiyo tabia ni boys. Sikia, haa, nisiyo kwenye boys. Kuna watoto wako na tabia. Nisema ama nisiseme? Sema. Nisema ama nisiseme? Sema. Wanaenda wanagonga mlango ya jirani. Kom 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 kom. Jirani akisema karibu. Tabia mbaya, tabia gani? Tabia mbaya. Hiyo ni tabia nzuri ama ni tabia mbaya? Mbaya. Hebu ambia mtu kama huyo tabia mbaya. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Sikia tena. Hao sasa ni guards. Wako na hiyo tabia. Ni boys, ni boys. Epo sikia sasa. Tabia ingine, nisee mama nisiseme. Sema! Mungine wakitoka shule. Awendi mpaka nyumbani. Wakiona mtu yeyote kwa nchi, akitafuna mahindi. Anko, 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 anko. Hata achuani na jenge, anamuita anko, niko na achanawa, ni kuomba omba vitu. Tabia gani? Mbaya! Ni boys ama ni girls? Boys! Ni boys ama ni girls? Boys! Sasa ni wambie zikia, zikia. Hata kuna tabia ingine munafanya mbaya saidi. Na hiyo ni ya watoto wote hapa. Niseme ni nani? Niseme mwenye anafanya hivyo? Mwenye hii kitoa itaangukia. Mugeni akikuja kukimbia. Anko, nipe pesa. Mifugo kwa mikono ya mugeni. Anko, anko, pesa. Sweet, sweet. Tabia gani? Tabia gani? Hao ni gani wana ni gani si hawapendi hiyo tabia. Lakini kama sikia, sikia. Sikia sasa ni kuambia. Wengine nisee mama nisiseme. Sema. Hiyo ni tabia nzuri ama ni mbaya? Mbaya. Boys ndio wako na hiyo tabia. Sikia sasa, sikia. Musasi ya